Zaidi ya watu 80,000 wametia saini ya ombi la kutaka fainali ya kombe la dunia irudiwe. Ombi hilo linadai kuwa mwamuzi wa Slovenia Slavko Vinci alitoa uamuzi wa utata na rushwa, na linataka FIFA kupitia upya baadhi ya maamuzi yake wakati wa mchezo. Kufuatia Argentina kufungwa na Hispania katika fainali ya kombe la dunia la mwaka 2026 iliyochezwa Jumapili Julai 19 katika uwanja wa MetLife, New Jersey, wimbi la maandamano limeendelea kwa siku kadhaa baada ya filimbi ya mwisho. Ombi hilo lilianzishwa na shabiki mmoja aliyeitwa Gisela Sanchez. Alianzisha ombi kupitia Change Organization akiomba FIFA irudie mchezo huo ambao uliamuliwa na bao la Ferran Torres katika muda wa nyongeza. Ombi hilo linamtuhumu mwamuzi wa Slovenia Slavko Vinci kwa kutoa uchezeshaji wa utata na wa rushwa, na linataka taasisi hiyo inayosimamia soka duniani kupitia upya maamuzi yaliyofanywa wakati wa mchezo. Hata hivyo, mratibu wa ombi hilo hajatoa ushahidi wowote uliothibitisha kuunga mkono madai hayo, zaidi ya video zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii ambazo anadai zinaonyesha matukio yaliyoinufaisha Hispania. Kanuni za FIFA zinaruhusu mchezo kurudiwa katika mazingira ya kipekee kama vile ukiukwaji mkubwa wa kanuni za mashindano au uamuzi wa mamlaka husika za shirikisho kabla ya matokeo kuthibitishwa rasmi. Ombi la Change Organization, bila kujali idadi ya saini litakazokusanya, halina nguvu yoyote kisheria au kimichezo ya kubadilisha matokeo ya mchezo au kuiondoa Hispania kwenye taji la kombe la dunia. Na hii si mara ya kwanza kwa ombi la aina hii. Kampeni kama hizi zimewahi kufanyika baada ya fainali nyingine kubwa, baada ya Argentina kushinda kombe la dunia la mwaka 2022 nchini Qatar. Zaidi ya mashabiki 200,000 wa Ufaransa walitia saini ombi la kutaka fainali hiyo irudiwe kutokana na wasiwasi kuhusu uchezeshaji wa mwamuzi wa Poland, Szymon Marciniak. Wakati huo, Argentina iliwajibu wakosoaji kwa kuwaambia waache kulia. Kuna mifano michache ya michezo kurudiwa na karibu yote ilitokea miongo kadhaa iliyopita. Mwaka 2006, mchezo wa kufuzu kombe la dunia kati ya Uzbekistan na Bahrain ulilazimika kurudiwa kutokana na kosa la kiufundi lililofanywa na mwamuzi, si kwa sababu tu ya kutokubaliana na maamuzi yaliyofanywa uwanjani. Mahakama za michezo zimekuwa zikikataa mara kwa mara kuamuru michezo irudiwe kutokana na maamuzi ya waamuzi, bila kujali kama maamuzi hayo yalikuwa na utata kiasi gani. Wakati ombi hilo likiendelea kuvutia saini, wa Argentina wamechagua njia tofauti ya kutoa majibu yao mitaani. Siku ya kushindwa kwao, makumi ya maelfu ya mashabiki walikusanyika katika miji mbalimbali nchini humo kusherehekea safari ya timu yao hadi fainali, licha ya kushindwa kufikisha idadi ya mataji ya dunia hadi 4. Mbali na ombi hilo, FIFA imeanzisha uchunguzi wa kinidhamu, lakini si kuhusu uchezeshaji wa maamuzi. Uchunguzi huo unahusu matukio yaliyotokea baada ya filimbi ya mwisho. Shirikisho hilo limemteua mwendesha mashtaka wa masuala ya nidhamu na maadili kuchunguza misuguano kadhaa iliyotokea kati ya wachezaji wa timu zote mbili baada ya mchezo. Kiungo wa Argentina Leandro Paredes ametajwa katika ombi jingine ambalo limekusanya hadi saini milioni 23. Video zinaonekana kumuonyesha akimshika Eric Garcia shingoni na kumsukuma Gavi wakati wa sherehe za Hispania, tukio lililosababisha kutolewa kwake baada ya filimbi ya mwisho. FIFA pia inachunguza mwenendo wa Nahuel Molina ambaye anadaiwa kumpiga Rodri, pamoja na uwezekano wa kuhusika kwa Robert Ayala, kocha msaidizi wa Lionel Scaloni, katika kumsukuma Dan Olmo. Uchunguzi huo pia unahusu tukio la kukabidhiwa kombe ambapo baadhi ya wachezaji wa Argentina waligeuka migongo wakati Hispania ikiinua kombe hilo. Suala jingine limeibuka tena kutoka kwenye nusu fainali, wakati wachezaji wa Argentina walipoonyesha bango lililodai mamlaka ya nchi yao juu ya visiwa vya Falkland baada ya kuiondoa England. Kwa tukio hilo, shirikisho la soka la Argentina tayari lilitozwa faini. Hata hivyo, FIFA imeamua kuendelea na uchunguzi huo na imesema itatoa maelezo zaidi baada ya ripoti yake kukamilika. Hii ni ITV Sports, mimi ni Gladness Joseph.